Ladies and gentlemen, welcome to Rogers Kakasungura YouTube channel. Katika pita pita zangu za mtandao, I was just browsing on internet. You know, I love consuming a lot of past content, especially political speeches from our politicians who have refused to accept that internet does not forget. Politicians have refused to accept that we are in a generation that doesn't forget, a political class that thinks we are operating in 1902 when we had no internet, when we had no media. So when I was passing through internet, I came across Rigathi Gachagua's video clip that was recorded on 3rd August 2022, just a few days to the general election. Siku chache tu to the general election. And I listened to this video clip and said, how I wish Rigathi could go back to his campaign speeches and listen to what he used to say. Of course, we say politics is dynamic, politics change. We can abuse one another today and tomorrow we become friends, just like Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. That is possible. Just like Musalia Mudavadi and William Ruto. It's possible. I know politics does not change. But Rigathi was too ignorant to an extent that he never cared whether the sentiments will haunt him later or not. Can we listen to Rigathi Gachagua? Rais, nimesikia ukilalamika. Hata tunakutusi. Hakuna mtu ametusi wewe. Tukikwambia unga ni 230, ni ukweli ama ni matusi? Tukikwambia uliwacha watu ya Mount Kenya, wale walikuchagua, ukarogwa na Raila Odinga, ukatuacha, ni ukweli ama ni matusi? Tukikwambia Kibaki alikuachia Kenya imesimama miaka 10, umeharibu uchumi wa Kenya, ni uongo ama ni ukweli? Rais Uhuru Kenyatta, wachana na sisi. Siku ulienda ukatuacha ukaenda Kisumu, tulipata baba anaitwa William Samoei Ruto. Saa hii wewe iko Kisumu, tuko hapa na William Ruto. Huyu ndio baba yetu, ndio kiongozi wetu, ndio anatuelewa, ndio tunapenda na ndio tutapigia kura. Tumesikizana? Finally, I want to tell the system and the deep state and President Uhuru Kenyatta, you don't seem to understand what is going on. These people of the mountain are not electing William Ruto because he supported you. No. These people of the mountain are not supporting you because he appointed Rigathi Gachagua as running mate. You have been trying to assassinate my character, to discredit me with connivance with the press so that the people of Mount Kenya can leave William Ruto. The support of William Ruto in Mount Kenya has nothing to do with appointing Rigathi Gachagua as his running mate. It is because the people of the mountain believe in him. They trust him and they are sure and they have stayed with him. He has been with them. They have understood him and they are convinced he has a plan to change their lives by bringing economic liberation. So even if you discredit Rigathi Gachagua, you are wasting your time. Not a single vote will be lost. Hata muandike magazeti, hata mufanye nini, kura ya William Ruto hapa kwa mulima is intact 98%. Tumekubaliana? In this particular video, Rigathi is in a heated campaign mood and is clearly saying Uhuru Kenyatta alirogwa na Raila Odinga. Wakati Uhuru Kenyatta alienda Kisumu kutafuta Raila Odinga, Mount Kenya, according to Gachagua, ilibaki bila baba. So, Rigathi anasema, wamepata baba mwingine, and that father is none other than William Ruto. He's even speaking in that video you've listened. Gachagua continued to say,
that William Ruto is the only person who understands us, watu wa Morima. Nesikia kisema ini Swahili, William Ruto ndio anatuelewa. I hope, I want to believe that in this heated impeachment debate, Ruto will find a space in his heart to understand Gachagua as he claimed in 2022. I want to believe that William Ruto will calm down, sit, and understand Gachagua. Amuelewe kwamba yeye ndio king bin wa Morima, na Morima haiguswi. I want to believe so. In 2022, Gachagua was convinced 100% that yes, if there is a man who is understanding on earth, it is not another person. It is William Ruto. Paka wakatoa wimbo. Ni nani anajua shida zetu? Ni Ruto. Ni nani anajua maisha yetu? Ni Ruto. Ah, wakatoa wimbo. Na waliimba. So, let me hope, Kenyans, that in all this drama the MPs are pushing, Ruto as an individual will come back and understand Rigathi. Aelewe kwamba Rigathi anatetea Morima. Aelewe kwamba Morima haiguswi. Aelewe kwamba ukigusa Rigathi umegusa Morima. Ruto aelewe kwamba Rigathi yeye anatetea watu ya Morima. Aelewe kwamba Rigathi alitafuta kura mingi katika serikali ya William Ruto. Aelewe kwamba kama kuna mtu aliteseka kutafuta kura Morima ya Ruto ni Rigathi Gachagua. Aelewe kwamba Rigathi Gachagua ni mtoto ya Maumau. Aelewe kwamba Rigathi sio mtoto ya Sararak. Aelewe kwamba Rigathi Gachagua ni chuma. Chuma hawezi tengesa. Aelewe kwamba Rigathi Gachagua yuko serikali bila kuondoka. I believe that William Ruto will reason to that level and aelewe Gachagua vile amesema. Sini amejisemea. Najua kaka, wate niongee na vijana wadogo wanaoingia kwa siasa sasa finish. There is a saying that goes, do not throw away the old sufuria just because you have bought a new one. Do not, ama usiweke kinyesi kwa nyumba ambayo umehama kwa sababu umejenga nyumba mpya. Do not throw away your old plate because you've just bought a new plate. So Gachagua threw all the old plates. Gachagua aliweka kinyesi nyumba yake ya zamani ambayo ni Uhuru Kenyatta. Rigathi alitoboa sufuria ile mzee akasema sitaki, akarusha kwa choo kwa sababu alipata sufuria mpya inaitwa William Samuel. Hii sufuria mpya sasa naye imetoboka. Hakuna duka zote zimefungwa. Duka itafunguliwa 2027. So Rigathi must be forced to go back and kutafuta ile sufuria ya kitambo. Na zaza kutafuta sufuria ya kitambo, kabla sile, ladies and gentlemen, see you in the next video. Asanteni sana.